Hello, habari, karibuni sana wapendo wangu kwenye channel yangu ya Makubi channel. Karibuni sana kuona mitindo mizuri sana ya kusuka nywele aina zote utapata hapa hapa kwenye channel yangu. Cha kufanya hakikisha una subscribe hii channel ili usipitwe na video zangu zote ninazotoa hapa kila siku. Pia like na ushushie komenti yako hapo chini maoni, nakaribisha sana.